Ruto asipojipanga, Ruto anaweza kuwa one term. Kama Raila atarudi, na Raila kawaida yake yeye ni number one, na Raila akirudi, siasa ndio kazi yake. Mr. Speaker, asante sana. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Ruto anafanya grave mistake kutenga Mount Kenya. Na dalili inaonyesha 2027 Mount Kenya hawatakuwa na Ruto. Akili ya Ruto na imani yake iko kwa hawa watu vidude hizi. Hawa kina garanga. Na hawa hawapigi kura. Hawa hawapigangi kura. Na hata watu wa Western kura ni 2. Something million wanaleta milioni moja. Kwa hivyo nikiangalia kulingana 2027 mimi ki mtazamo wangu Kalonzo Musyoka akisimama na apate watu wazuri wa kumfanyia kampeni, yeye sioni kama anaweza kuwa na ile kampeni nzito ya kama Ruto, kwa sababu hata kama yeye ni weak kama Kibaki hakuwa anajua kampeni 02, lakini wale watu walikuwa nayo kina Raila Odinga ambao Raila wakati huo alikuwa 54 years walimfanyia campaign paka akawa president akiwa Kiwete, na wakauza sera na agenda zake. Na vile Ruto saa hii hawa vijana hawa majinzee pia wanampinga kama hawataenda na siasa ya uchama na ukabila, na Ruto ametenga Mount Kenya. Mimi naona Ruto asipojipanga hii sarakasi Mr. Speaker inatakana iachwe. Sasa utasalimia watu 200. Endelea mheshimiwa. Endelea mheshimiwa. Achana na mheshimiwa. So Mr. Speaker, Ruto anaweza kuwa one term. Kama Raila atarudi. Na Raila kawaida yake yeye ni number one. Na Raila akirudi, siasa ndio kazi yake. Na miaka yote yeye amekulia siasa. Ni lazima asimame. Sababu asiposimama na amekosa AU, hatapata ma MP ya kutosha, magavana ya kutosha, lazima asimame. Na hapo Ruto Mount Kenya imemtoka. Na tunajua Raila ana command region kama 4. Ana command Nyanza, ana command Western, ana command Coast. Kwa hiyo Mr. Speaker, Mr. Speaker, wakati hiyo Raila akisimama itabidi Ruto aunge Raila hata kama yeye ni president, kwa sababu atabaki na Rift Valley, na Rift Valley itakuwa sio yake yote. The survival ya Ruto 2027, survival yake imebaki kwa mtu mmoja tu, Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio ukweli. Na Kalonzo, survival yake politics 2027 ni mkono yaanguke kutoka mlima. Yeye anasubiri mkono, sababu hatuoni hata akizunguka akiomba kura. Hata tumeona ODM imefanya mkutano, na ikikosekana Kalonzo naye mlima yaanguke mkono, atabada simame na chama yake na watu wake wale wachache. Asante Mr. Speaker.